Kwa majina naitwa Mary Atieno Maima. Natoka Boy Village. Napiga asante kwa watu wa Stada. Tulikuwa tunachota maji kwa mtoni. Hii maji imekuja, imetusaidia sana. Sasa tumepiga asante, tuko na maji karibu yenye itatusaidia. Tulikuwa tunachota maji kwa mto. Hiyo maji pia inaleta vitu mingi, inaleta ugonjwa, malaria, typhoid. Hizo. Sasa tumepiga asante sana kwa watu wa Stada venye ametusaidia na maji. Asanteni. My name is Chrisa Koth. I want to take this opportunity to thank the Stada for bringing this borehole to us. Because it's the we used to fetch water from the river, and most of all we are coming from school late, and when we go to the river it's very dark, so we feel that there is no security there as a girl. So I thank the Stada for bringing this water here. So may God bless you for all that you have done. Thank you.